Kuna msemo mmoja wa wahenga unasema, atafutaye hachoki, akichoka kapata. Ni kawaida wanadamu wengi kukata tamaa njiani, sababu njia ya mafanikio siku zote ni ngumu, ina miba, utelezi, mashimo, milima. Ila nikwambie kitu, hutakiwi kuuchukia mchakato wa kukupeleka katika mafanikio. Hakuna kazi rahisi, hakuna mpenyo rahisi. Hii si ndoto, bali ni halisi. Kwenye njia hiyo, wakatishajitamaa ndio wapita njia wenzako. Vizingiti ndio fursa kwako. Vitumie bila vyenyewe kujua, na vikijua utakuwa tayari uko mbali. Namna rahisi kuimili njia yako ni kutabasamu tu. Inashangaza, eh? Ndiyo. Tabasamu, kwa sababu wewe ndiye unayejua hatima ya safari yako. Watataka kusafiri na wewe. Kama kwenye basi tu, mtasafiri wengi, ila vituo ni tofauti. Kila mtu anaposhuka, basi huo ndio mwisho wa safari yake. Kama hatima yako haijafika, tulia. Itafika na utashuka, na utakuwa umefika safari yako. Usichojua ni kimoja tu, katika safari yote ulikuwa unatengenezewa ushuhuda.